Messi. Wasiaga mpira chini. Acha bana. Lala, wewe lala, kipa lala. Secret. Siri funga wa kwanza funga na funga ingine funga ingine kwa tatu funga na ufunge leo sahihi. Messi, una maana Messi yuko? Atafunga. Unaona mbona yuko? Atafunga. Ngoja naona. Ngoja. Unajua ameingiza kwa sababu anasikia maji. Mimi nitameta senzi. Hiyo uwezi mpita. Hiyo ni kona mzee. Sibona magani woni hata jamaa lazima anaika ni kona I'm going to go to the house. Wee. Very good. Hey, come on. I'm going to go to the hospital.